Waraka wa Baraza la Maaskofu Tanzania TEC baada ya kile kilichoweza kujitokeza, na ikiwa ni taarifa ambayo iliweza kuwasikitisha na kuleta vikao vingi kwa viongozi wa dini katika Baraza la Maaskofu baada ya shambulio kubwa ambalo liliweza kuwafanya viongozi hawa wa dini kuweza kuwasha moto na kuweza kutoa waraka, na kile kilichoweza kujitokeza kwamba ni swala ambalo bila shaka halijawapendeza kwa Padri Charles Kitima baada ya kuweza kufanyiwa shambulio. Sasa ilikuwa ni swala ambalo nafikiri walikuwa wameweza kukaa kimya, lakini hatimaye wakaona sasa ni wakati na muda kwao kuweza kutoa waraka ambao ulikuwa unaelezea kile kilichoweza kujitokeza kwa Padri Charles Kitima, katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Tanzania, ambapo tayari iliweza kuzungumziwa kwa nafasi yake na kwa upande wake katika maeneo ya ofisi za kurasini kwa Baraza la Maaskofu, ambalo nafikiri liliweza kuongozwa zaidi na Rais Wolfgang Pisa, ambaye pia na mwenyewe akiwa moja ya shuhuda uweza kuzungumzia swala hilo. Na katika waraka huo uliweza kuandikwa kwa maandishi mengi ambayo yalionekana dhahiri shahiri kwamba kulikuwa na kikao, na yote kwa yote ilikuwa tu ni kuhakikisha kabisa kwamba serikali inapata ujumbe na wale wote walioweza kuhusika, na huku wakiweza kuomba jeshi la polisi liendelee kutoa ushirikiano ambao utawafanya wao waweze kuwa na amani 100% na kuweza kujua ukweli na nini kilichoweza kujificha katika tukio ambalo limeweza kutokea. Sasa nikijaribu kuingia katika upande wa wananchi na baadhi ya wadau tofauti, yani watu wameweza kuona ndani ya muda mfupi kumekuwa na matukio ambayo yameweza kujitokeza, watu wakiamini kwamba si matukio ya kiungwana, ambapo tukio la kwanza ni kipindi ambacho kulikuwa na kesi ya Tundu Antipas Mugwa Lissu ya tarehe 24 katika mahakama ya Kisutu, baada ya viongozi wa chama cha Chadema na baadhi ya wadau ambao walionekana kuweza kukamatwa na kufanyiwa vitendo viovu kwa watu wasiojulikana kutupwa maeneo ya porini. Sasa kuishia hivyo, lakini tumeweza kukaa baada ya siku tofauti na hili sakata la Padri Charles Kitima limeendelea kuwa kwenye listi, na pia yani baada ya hili tukio tena tumeweza kuona tukio lingine la Mdude amba unaweza kumuita Mwamba Mdude Nyagali, ambaye ni mkazi wa Mbeya na pia ni moja ya mdau mkubwa na mwanaharakati wa kisiasa ambaye amekuwa akijaribu kucriticize serikali, na ni mtu ambaye always asilimia kubwa amekuwa akiprotesti kile ambacho kinazungumzwa na serikali ya Tanzania ambayo inaongozwa na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan. Ni taarifa tulionayo kwa ewe mwananchi, lakini pia na ewe msikilizaji wa channel ya Hatuboy Media.